Mjambo wanafunzi, karibuni kwa somo letu la Kiswahili. Leo ni Jumatatu, tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2020. Na siku ya leo tutaandika majina ya maumbo. We write the names of the shapes. Kuna duara. Duara ni circle. So duara, duara, sako. Mstari is a line. Mstari, mstari, line. Mstatili, rectangle. Mstatili, rectangle. Pembe tatu, pembe tatu. It's a triangle. Nyota, star. Kuna mraba, a square. Kuna duara dufu. Duara dufu, it's a oval. Duara circle. Pembe tatu, triangle. Nyota, star. Mstari, line. Mstatili is rectangle. Mraba, square. Duara dufu, oval. Wakati yetu ya leo ni kuandike jina ya umbo. Mwene siku njema.